Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yeyote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi kwa mwaka 2026. Baba yetu anajali. Mwezi huu tunayo mada inayosema wana na binti za Mungu. Na leo ni Januari 5. Tukiangazia mada inayosema imani katika Kristo humaanisha uzima wa milele. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pasiri juu mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ya kujifunza neno lako. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako. Tusamehe dhambi zetu. Tusamehe, ututakase, utubariki, ukatusafishe na ukatufanye kuwa viumbe vipya. Wako wagonjwa wanaoendelea kusikiliza masomo haya, waponye katika jina la Yesu. Wako wahitaji wamekuja kwako kwa mahitaji yao ya kimwili kwa muda mrefu. Baba yetu wa mbinguni, hao nao siku ya leo kawatendee sawasawa na mapenzi yako. Wako watu wenye maombi yao mbalimbali ambao wameleta kwako. Mungu, tusikie tunapoita, uje mkombozi. Tunapojifunza mada hii, uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema imani katika Kristo humaanisha uzima wa milele. Imejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 aya ya 36. Imeandikwa, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Pale nafsi inapojisalimisha kwa Yesu, nguvu mpya huutawala moyo mpya. Badiliko huletwa ambalo mwanadamu hawezi kulikamilisha kwa nguvu zake mwenyewe. Ni kazi ya Mungu ikileta kipengele cha kiroho ndani ya asili ya mwanadamu. Nafsi iliyosalimishwa kwa Yesu inakuwa ngome yake mwenyewe ambayo anaishikilia katika ulimwengu ulioasi, na anakusudia kuwa hakuna mamlaka itakayojulikana kwa nafsi hiyo isipokuwa mamlaka yake mwenyewe. Nafsi inayomilikiwa hivyo na mamlaka ya mbinguni haiwezi kuingiliwa na mashambulizi ya Shetani. Kristo yuko tayari kutoa mvuto wote wa mbinguni. Anajua kila jaribu linalomjia mwanadamu na uwezo wa kila wakala wa kibinadamu. Anapima uwezo wake, anaiona leo na kesho na kuwasilisha akilini wajibu ambao unapaswa kutimilizwa, na kusisitiza kwamba mambo ya kawaida ya kidunia hayapaswi kuruhusiwa kutushughulisha kiasi cha mambo ya umilele kushindwa kuzingatiwa. Karama za neema yake kupitia kwa Kristo ni bure kwa watu wote. Hakuna uchaguzi, bali ule wa mtu binafsi ambao kwa huo anaweza kupotea. Mungu ameweka wazi katika neno lake masharti ambayo kwayo kila nafsi inaweza kuchaguliwa kwa uzima wa milele, utii kwa amri zake zote kwa njia ya imani katika Kristo. Mungu amechagua tabia inayopatana na sheria yake, na kila mtu atakayefikia kiwango cha matakwa yake ataweza kuingia katika ufalme wa utukufu. Yesu mwenyewe alisema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Ni nafasi iliyotukuka jinsi gani kuhusianishwa na yeye ambaye ndani yake ukamilifu wote unakaa, ambaye kwa kweli ni mfalme wa mbinguni, lakini ambaye alitupenda sana kiasi kwamba
lugha haiwezi kulielezea, japokuwa tulianguka. Yeye ambaye kwa ajili yetu aliweka kando vazi lake la kifalme, akashuka chini kutoka kwenye kiti cha enzi cha mbinguni na akakubali kuuvika uungu wake kwa unyenyekevu na kuwa kama mmoja wetu, isipokuwa tu katika kutenda dhambi, ili kwamba uzima na tabia yake vipate kuwa kielelezo kwa ajili ya wote kufuatisha, ili waweze kuwa na karama ya thamani ya uzima wa milele. Leo ni Januari 5, mada ikisema imani katika Kristo humaanisha uzima wa milele. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Ni kuombe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufika katika kituo hiki cha habari njema, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike na kucomment katika jumbe hii ya matumaini. Kwa kufanya hivyo utawasaidia wengine pia waweze kupata jumbe hizi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Mchana hauishi, mji mzuri, mji hautapita, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milangoni ya lulu, mjini mzuri, dhahabu njia zake, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milango haifungwi, mjini mzuri, mtoni wa uzima, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Hawahitaji jua, mjini mzuri, Mwana-Kondoo nuru, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa,